for the brand is James Jorogen. Na before niende kwa mjadala kuna vitu mbili nataka kusema. Kitu ya kwanza nataka kushukuru hawa wa media wako hapa. We are so proud of what you are doing to us, my fellow brothers and sisters who are here. Kosi tulikuwa tuna yetu ilikuwa ngumzo mtaani, ilikuwa na batiki tu hapa. Lakini for the first time naona mmejileta mtupatia BD. And for your information, that's going to easy vitu zenu, wanasemanga the world is global village. I've been called, nishapata call kutoka from the US because of whatever you are trending. We have Kenyans who are in the US, some of them are our cousins. Wanatuona vile mnatufanya. We are so proud of you guys. Tuendele na hii BD, na wale wabunge pia, nyi pia mnatupatia content na school. Na the leadership of this bunge pia mmefanya tumekuwa na this level. Mina shukuru Mr. Speaker, you've done us a good job by making us be in order. Na pia tukua disorder pia unapoka tunatulisha kwa system. Na pia nashukuru my brother and our former president, Gaucho, who has been supportive to us for this bunge to grow, believe me, grow. He's the guy with the help of this ghetto media. They may collect all these guys, I'm saying his colleagues, wakuja niwatufanya nini wapate content. This is a good job we are doing as a brother. Mina nataka tu mwendele na hiyo roho. Turudi kwa mjadala. Unajua kama mimi. Mimi hapo mkuja mrekodi. Mimi kwa mtu nisema ni usiku. Leo ni leo. Unajua hii mapenzi yanakuwa ngumu. That's why hata speaker kiki hapa alikuwa amesema wale wako huko wakuje huko kwa mimi huko mbele. Lakini unajua mambo yetu ni mingi sana kwa boma. Labda amemwambia wife ama bwana kwa job. Lakini akina hapa ndio job. Nizaleta mambo mingi kwa boma, but you understand. So mimi narudi kwa mjadala kwamba nasema hivi. Mimi nataka kushukuru Mr. President. I'm so sorry kama Kikuyu ule kupigia kura because me last election 2022 I voted for Raila Odinga. Lakini this time round nimeomba msamaha Mr. President kama Kikuyu kutoka karatina kwa nini sikupatia kura yangu. But this time round nitakupatia mapema sana because whatever you're doing to the country. One, niliona kitu nilisema jana kwamba there's 17 sugar industries zile saizi na zikoanda operational. That's why naona sasa hii hakuna sukari kwa kila mali. Hata kwa nyumba yangu sijai kunywa duvia. Because there are too much factory ya sugar na amesema kuna zingine bado zinakuja nne. We just have to give the president credit where it's due. Two, alisema as now kila siku na to produce 220,000 liters of milk. Nwanda ile siku serikali ile ipita ya uhuru tulikuwa tunakunywa strong tea sana. Sana. Mpaka tulikuwa tumenaonea ndani. Sasa hivi tuko na smiling face kama tumekunywa nini, nimepaka mafuta nikumbe ni juu maziwa ndipo mwili mingi kwa mwili. Sio hapo tunashukuru president. Kitu ya tatu. Tuliona kama Wakenya walikuwa wanapiga kelele lakini si tulikuwa waoga. Hiyo mambo ya ndani. Ile tu tume all too kidogo because president alikuwa off hiyo video kwa hiyo kandarasi kwamba because tulikuwa tunapiga kelele. Unajua hii kelele haikuwa ajueni sana. So ile president pia ameshika tu break. But we have to be fair to the president. Kwa nini? How comes Mutahi mna misjudge Ruto only on 3 years? Kenyatta ule Jomo Kenyatta alirule Kenya for 15 years. Moi 24, Uhuru 10, Kibaki 10. Na sasa hii ya Ruto ya 3 years umeanza kupiga kelele. Singemwacha piga hata 5 hawa. It's too early to judge the president. Ya sasa hii bado ni mapema. Surely. Do what I know always. Brother, your enemies, hata kama una dance juu ya maji, your enemies will still accuse you of causing dust. So that's why mimi nasema hivi, President, you done a good job. Na pia kama sisi watu wa tunakonga watu wa upinzani tuna nini watu wa serikali, you tulingia juzi. Sisi tumeitwa tu tuingie. Hey, more microphone. The forest of microphones. So, sisi ni wale wa serikali, nini opposition tulingia kwa serikali juzi because sisi kadeti yetu Raila Odinga hakufaulu. So, because president is a national unit, tumeingia kwa kusupport the presidency mpaka 5 years. Na hiyo 5 years yetu pia itategemea vile mambo itakuwa huko wapi? Huko mnajua mali inaendelea. So, for now our role is to support the government. Wale walikuwa kwa shida kidogo tuwakosee kuchukua ndani. Na kifika hiyo 20 hiyo February next year ndio tutajua sandeti itakuwa wapi. Haja kama tunaendelea ama kama tunarudi. Unajua kwa nini tunasema hivi? Baba ni mkora fatifobi. Na niliona ile jaji tulikuwa nayo pale siki kama mkokini mliona. Kwamba pesa ya baba ku campaign huko kuna mtu anaenda nayo. Yaani pesa ya kulipa agents imeanza kukosekana. Na the same thing hiyo ndio nilitukose hapa 2022. So, naongea in parable. Mujidhari, mujipange, mambo itaumana hapa mbele. Nikiendelea kumalizia, nasema hivi pia. Naendelea kumalizia, nasema hivi. Brother, when the government are planning who is going to be the president,
lazima wapange who's going to be the opposition. Mwezi panga opposition, mnapangiwa. So, naona mmeweka kama line up hapo, mnasema line up hapo, naona kama sisi wale tulikuwa tunapanga na Gen Z, naona kama mmeweka hapo Matiangi, so and so, hayo ni mapepo. Government can create a candidate for you, ujipate mko ndani. So, musi, it's too early for you to celebrate, bado mtapangwa. Na mukienda sana kama hapa naonanga saa zingine wana light a road with the speaker, naonanga hapa wanapingaka serikali sana. I can write a memo to the government, through the county government, kwamba, hii Jeevanjee imekaa sana, nataka itengeneze for 4 years, nikuwa home. 4 years, tengeneze Jeevanjee imekaa, miti imekuwa mbaya sana, tengeneze hapa ikuwa floor, ikuwa cemented. For, kama mnapinga serikali, nikuwa home 4 years. Yes. So, na ile kitu naomba government kwamba, through the Ministry of Sport. It's so painful that our country, Kenya, is going to host Africa Cup of Nations. Na tu watu hiti kuna gini itonga Chan. Wale wakwagi wa supporter nini fans wa sport, inakuka Chan. Chan ni local local players kwa kila country. Itahostiwa hapa Kenya. Na tulipewa condition kwamba, lazima tukua na stadium. Na tulitengeneza mpaka kandrazi siya peana kontakta mgini. Juzi wa federation ya CAF kuja hapa, walipata ile nyazi ile kwenye kazarani ni below the standard. Na imagine hiyo nyazi walitengeneza hapa na taxpayer. So Mr. President, mtu kama Murugo Kome lazima ikuwa rada yake. You can mess the country because this country is so depressed, kuna depression sana. Na hapo sport ndio tunatoa nini, tunatoa anga yetu. Hapo ndio tunafanyanga betting, tunakuanga na hope. The only hope nakulanga ni hope ya betting. Unaweka 10 bob unafikia utapata 1 million. Hebu invest 10 bob upate kama utapata million. Ni ndoto. So hapo na hanga wa hope there. So Mr. President, please, kwa rada na Minister of Sport, huyo na Nimuru Komen, ambapo was trying kind of. But huyo jamaa mwingine, we are not sure whether hata hii talanta inatengenezwa. So it's so painful kama Tanzania umeenda qualify because na Uganda because we are going to co-host. Na wa country Kenya, yezi enda kwa sababu hatukuwa na enough study ya mafa kucheza home game. So, President, angalia huyo jamaa. So, namaliza kusema hivi. My fellow Kenyans, it is high time. Hii mambo ya katiba, constitution, ikuwa kwa syllabus. Tusome ndio tujue haki yako. Kuna vitu zingine hapa naona ndogo ndogo hapa, they are messing hapa wakati. Kukosa kujua. We just need to know our right. Na politically, sasa nasema politically, Buda, we just have confirmed kwamba this hii political temperature in Kenya inaletwa kwa Raila na Odinga. Jana there was something that was hyped. Kwamba jana tungekuwa na maandamano. Ama ilikuwa wapi? Tulikuwa dhani kuna tension. Hati kuna maandamano. Buda, the only guys who still called the shots in this country politically is Raila Odinga. So my fellow Kenyans, musijali. At the end of it, there is light at the tunnel. Thank you. Na mukipenda hivi, mpende musipende. Hiyo nimewacha because of the media. Asante.